Uye kasea kange Utuna tuoto iwe hao mwe wa asianzia Wa imbe ya soko noka asianzia Ndiye kako manona kamwa hitungi Owa uthozia wendo Kako manona kamwa hitu wa uthozia wendo Na makothi Hethi ya beha ndume unyui ofanza Undu angi manyui ya ofanza Mayali golo njini Na makothi Engi na ika yivite Na itumbia mchoka eka tumbe Na itumbia mchoka eka tumbe Nengi na inga yivite kayali kabo Peni mendwe ya duwae kamendwe Peni mendwe ya duwae kamendwe Paye na ngowezi ya kamwaitu Ni wenda kuwelezi ya miwile ya ke kamwaitu Ni wata vya kase uwa mwe Nasikia maji Kikolela kinikale Amugulia ngilelia kuhuwa hivo Kwani ndutavuka na wangi dogo tavuka hi. Oko wangi teme undu edi wati manitonya. Umanyike maumbile omana. Abigabu mwene wamba ubunguza. Abigabu mwene wamba ibaba nini. Omana kuna maso. Nata utavioneza. Kasege utavioneza nasikia maji. Wambe umaba nini Uwe akili yako uwa hivo Petaza uwe sindutie katha uwe Petaza uwe sindutie katha uwe Erika nukambwe Nasikia maji Peni mendwe ya Wambe umaba nini Peni mendwe ya duwae kamendwe Wambe umaba nini Kili yako uwa hivo Kimbuwa Nuevo.